Ngaya. Hivi kwa nini unapenda kunielewa? Nilishakwambia sitaki kunishiki mwili wangu bila ruksa yangu. Sina shida ya kuthamini upendo wako wala upendo wangu kwako. Sina shida ya kupenda na wewe. Si umenielewa? Alafu sikeni kwa kuanzia leo na siku zinazoendelea, sitaki kunisumbua. Hilo la kwanza, na la pili, naomba nikupe jibu hilo la mwisho. Sikupendi, sikutaki. Umenielewa? Kulikoni tena kijana wangu? Hamna kitu baba. Hamna. Usinifiche, niambie, mimi ni baba yako. Inavyoonekana una tatizo sana moyoni mwako. Hebu futa machozi uniambie. Kweli baba. Kuna binti mmoja nampenda sana lakini yeye hanipendi. Kuna binti mmoja nampenda sana lakini yeye hanipendi. Pole sana kijana wangu. Wacha nikwambie swala moja la msingi katika maisha yako yote. Ukimpenda mtu asiyokupenda, achana naye. Lakini mimi ndiye ninaumia baba. Hebu nionyeshe kwenye mwili wako wapi wenye matatizo. Sipaoni baba. Basi funga nafsi yako. Na uombe dua kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Umpate mtu unayempenda na yeye anakupenda kwa dhati. Sawa mwanangu? Sawa baba. Karibuni marafiki zangu. Asante. Sasa nilikuwa na wafikiria sasa hivi. Wewe Naona leo mmechelewa kuja. si unajua tena. Karibuni marafiki zangu. Asante. Swali vile. Mbona mna furaha sana leo? Ni kwa shoga yangu. Tuna furaha kile sio kufanya. Unamaanisha nini kweli? Shoga. Ukiona kijana anahitaji kujali kweli, jua ana thamani kubwa sana kwako. Tena shoga, una bahati na usilalie mlango wazi. Unapendwa na yupo tayari ajaji kwenu. Wasielewi. Anachokisema huyo
Ndio anamaanisha hivyo. Yaani anakupenda, yaani ikiwezekana hata leo alete posa. Posa. Na isiyo bahati ningeipata mie. Sijui ingekuwaje kwa kweli. Wala nisingeichelewa. Wege. Wewe posa kitu cha mchezo? Bibi huyo. Wajukuu zangu. Karibuni. Asante. Nimepata mshtuko. Semeni basi nani huyo? Nimesikia mtu anataka kuja kuleta posa na aje. Hamna kitu bibi, njoo kae basi. Atakuja tu bibi. Mwali wangu nasubiri posa kwa mwali wangu. Leteni posa hiyo mjukuu wangu apate mtu. Bibi, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Kitu gani hicho? Eti bibi, kila siku watu wanakuja hapa lakini hatumuoni mume wetu. Kwani uko wapi? Hata mimi bibi siwajua watoto wako, zaidi ya mjukuu wako Ngaya tu. Kwa nini mimi watoto leo? Kwa nini mmeniuliza hivyo leo? Bibi, sisi tumekuuliza kwa sababu hatujamuona. Na mimi nilikuwa kijana, wasichana kama nyinyi mnavyosema nyinyi watoto wa siku hizi. Na mimi nilikuwa msichana kama nyinyi mlivyokuwa wasichana. Hivyo Enolela, unataka niongee nini? Labda utanielewa, au labda niongee lugha gani uende labda ukafahamu. Kwani mimi nimefanyaje? Hujui ulichokifanya? Nakuuliza, hujui ulichokifanya? Pale ulisimama na nani yule? Asa mama, yule mimi si mchumba wangu. Mchumba wangu. Hivyo Enolela, hivyo mwanangu, una akili timamu wewe? Na ndio maana nimekuuliza niseme nini utanielewa. Nilishakukataza kitendo hiko. Sitaki uwe na mvulana, sitaki uwe na mwanaume wa aina yoyote. Sasa mama, mimi nitaishi vipi? Kwa hiyo maana nitakuwa sina familia, sina mume wala sina mtoto. Nani alikwambia maneno kama haya? Tambua kwamba una siri nzito katika ukuaji wako. Wewe unalijua hilo? Ni siri gani hiyo mama? Ya nini unataka kujua wewe? Sinijue. Hivi kwa nini unashindwa kutumia akili kusema mama yangu ananiambia kitu kama hiko? Mimi nimfuate. Unalazimisha nini? Sinijue. Ndio nakwambia usinifanye nikakufanyia kitu ambacho watu wakaja kanilaumu.
Lazima uwe mwepesi wa kunielewa mimi mamako nataka nini. Sawa mama, nakuelewa, lakini lazima uniambie sasa mimi mama nitakaje. Hivyo wewe unataka nikwambie nini? Umba. Misili gani mama yuko katika mdoa? Nolela binti yangu. Mama yako nishafika kapakua chakula tuje tule mwanangu. Nolela. Vipi? Kuna tatizo gani? Mbona upo hivyo? Naomba niambie kuna tatizo gani? Nolela. Bora tuachane. Tatizo ni nini? Mbona uniambii? Kama tatizo ni posa, mimi nitatoa Nolela. Lakini usitamke maneno haya. Posa jangu. Mimi nakupenda sana. Na mama wangu nampenda pia. Samehe. Nolela. Samehe. Mwanangu Janga, mbona unasikitika kila siku uishi kulia? Tatizo nini mwanangu? Nieleweshe kinachokusibu mwanangu. Mwanangu Janga, mbona unakuwa na masikitiko unalia kila wakati? Tatizo nini? Tatizo ni Noela shangazi. Noela ananifanya muda wote nalia. Muda wote natokwa na machozi. Nilimwahidi kuwa nitamuoa. Na hiyo ndio sababu ilomfanya asitishe mahusiano na mimi. Lakini shangazi, Nolela mimi nampenda. Nitafanyaje? Sawa, nimekuelewa. Ni kuhusu Nolela tu. Hilo swala nakuomba niachie mimi. Shangazi yako nipo. Sintapenda kukuona kila siku unalia kwa sababu ya Noela. Kuanzia leo swala lako nitalitengeneza mimi kama alivyoniachia marehemu kakaangu. Sawa mwanangu? Nikuelewa shangazi. Futa machozi mwanangu. Mimi shangazi yako nipo. Nitasimama kidete mpaka utamuoa Nolela. Sawa, futa machozi mwanangu.
Sawa shangazi. Shangazi yangu kuwa na furaha. Karibu mzee Malogo. Asante dada. Nimeitika wito wako. Sawa. Nimekuita upeleke barua ya kijana wangu Majanga kwa mama Nolela upeleke. Janga anataka kuoa? Lakini mimi dada, naomba ungemtafuta mtu mwingine. Mimi kazi ya ushenga sitoiweza. Hii kazi mnaonipa ni ngumu. Unajua mshenga siku zote anakuwa anapata lawama. Watu wakigombana saa 8 za usiku, inatakiwa wewe uweke sawa. Sawa mzee Malogo, mmekuwa, lakini nakuomba sana peleka hii barua kwa Manolela. Janga mwanangu halali akimfikiria Nolela. Nakuomba sana. Nafanya hivyo kwa heshima yako. Na pia Janga ni kijana mwenye nidhamu sana. Ni kijana mwenye heshima. Asante sana mzee Malogo. Asante. Kibao safi. Sasa nikirudi huko nakuja. Nakusubiri. Nolela! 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 Wenolela! Odi wenyewe. Karibu. Odi wenyewe. Karibu. Haya, habari za hapa? Nzuri tu za nyumbani. Salama. Kwema. Kwema. Karibu. Nashukuru nimekukuta. Ndio. Nilikuwa na mzigo nimetumwa. Ni ulete. Mzigo? Naam. Umetoka wapi na ni wa nani huo? Mzigo wenye heri na baraka. Nafikiri nikiutoa tu, mbona utapiga vigeregere? Haya, hebu tuone. Huu hapa, naomba upokee. Mama Nolela, unajua kabisa kimila chetu kwamba kitendo cha kuchana majani yaloletwa posa ya binti yako ni kumtia nuksi. Kwani huna kazi ya kufanya? Nakuuliza, huna kazi ya kufanya? Lakini mimi nimetumwa. Utumwa wewe jini. Sikiliza wewe mzee. Wewe huna watoto kuposea? Ama kijiji chetu hiki ni kikubwa. Hukuona mabinti wakutaka kuwaposa ila mwanangu Nolela sio? Sikiliza, chukua takataka zako. Shika nenda zako. Hebu ndolea kile zako. Jinga mkubwa. Miaka fulani baba yangu alinihadisia, kuna binti fulani alimpenda na kumwangaikia, kwa jina alikuwa anaitwa Nolela. Alimpenda na vitu vingi akampa, lakini alikuwa na mtihani mkubwa kwa sababu ya nyumbani kwa Nolela. Alishindwa kwenda kichwa, alilazimika kuandika mpaka barua. Mwisho wa siku mpaka mahali akatoa, lakini wazazi wa Nolela walikataa. Walimtoa juu tena tupu kapa.
alisikitika na roho kumuma. Alikusara sababu ya Norela. Norela. No